wana Kenya wale wamekupa 5000 niko hapo dai. This is mtoto alikuwa na 10 million. Ile alikuwa na peana 10 million. With this pocket. Thank you that euro. Unajua ile pesa ilikuwa inazunguzwa hapa. Ile pesa ilikuwa inazunguzwa hapa ya COVID. Asante sana. Kwaweza kugundua. Kwa ni mtano ni Kenya na wameiba pesa wanakuja kuongana hapa na hiyo pesa. Shame. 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 Pesa ya COVID-19, pesa ya maiti inaingia ndani ya bunge. Wakuja waongane wabunge wapate. Tuko na yote. Hii karatasi ilikuwa na 10 million. Wamepartisipate ndani ya bunge. Hata wanakuja kusema ati wamedistribute sweet. Sweet gani na distribute ndani ya bunge? I'm going to go to the house. Let him be checked. Watch out, Balindiway.